So imeenda poa. Unajua mimi nilidecide sasa kufanya live 100% sababu kuna mambo sielewi. Yale naelewa ndio haya nimefanya. Na mimi kazi yangu ni kuimba. Siko mpiga densi. Siko mtu wa kurukaruka. Nimeamua kuimbia watu wa Meru wasikie uimbaji. Na wameguswa.
wamegusa mpaka walikuwa wanabaki wananiangalia wanashangaa. Walikuwa wanafikiri labda ni mashini naimba. Haya.